Najua wengi wenu wanangoja panya, lakini ndio tu unavoidable circumstances. Tulishika katoto, tukaamua tukare kwanza kanona none, alafu tukapike. Sasa tuliweza kushika kazini yake. Hii ni mole, kwetu tunaita mpuko. Nyama kesi baadaye. Anything is edible in a comrade's stomach. Sawa. Na wale wa kielele, tafadhali makomrade, maisha ni ngumu, sitaki wageni, kaa kwako. Hii kielele mtu anatembea kwako, anakuja bila kukuambia. Kwangu utakula mende. Na nikwambie ni nyama ya nguruwe. Sasa tafadhali kaa kwako. Ona kama huyu alikuwa anasema vile ni tamu, hata hajui amekula nini. Hata sijui ataona hii video hii. Anyway, tungoje panya.